bwana urudishi hela kama nilikukopesha. Siji wa bongo mnakuaje bwana. Mtu anapoazimi hela unakuja vizuri unaongea vizuri na mimi nakupa. Lakini katika kurudisha unaita tena ushikaji. Mimi nimekwambia kaira keni nitakupa. Ningekuwa nadaiwa mabilioni kwa lakini kaira yako kadogo kwa nikakutia aibu. Mwisho wewe iko na chenga chenga nyingi sana. Eh? Chenga chenga iko nyingi. Ah mimi sina kachenga. Haya masialo bwana kwa sababu na mgani? Wewe mpaka masaa yanakudai na maana wewe umezoea hizo tabia na mimi yangu ni shida nayo. 30,000 nimekupa bwana linyi ngumu hii. Mimi kwa masaa nilikuwa nakabili ka ugoro. Eh. Mimi msee kabili ka ugoro. Sasa mpaka 10,000 mpaka 13,000 mpaka 13,000. 1,000 moja. Bwana wewe mimi nipe hela yangu bwana. Mimi nipatie hela yangu. Wewe ndio unaodai kiaraja lakini huyo ni kama vile umeweka gari parking unalipia bukubuku. Sasa mimi ongezeka mpaka mimi na mimi imekatika. Eh? Imekatika ile ya kwenda kuchukulia kule mradi. Sawa mtakulipendi mimi sina kashida kwenye kulipa. Sina kashida. Wewe ndio unaodai shilingi. 30,000. Eh 30,000. 43,000. Mimi kuna kadada kangu kako Ulaya. Sawa kako Swiji ni Mariamu Friti. Eh kale kama niambia akatumia hela mwezi huu ndio kamichelewa chelewa lakini katatuma. Mtalipa madeni yangu yote. Sasa natuma. Yaani hela yangu mimi mpaka utegemee sehemu hii ndio unipe itakupatikana. Ako kadada kangu damu moja hapo. Wewe binadamu bwana unaweza kapitiwa na mambo mengine huko mshiwezi kujua. Wewe nipatie. Fanye tena wewe mwanaume tumia nguvu zako nirudishe hela yangu bwana. Kwa hiyo leo unataka? Ndio. Mimi hapa leo niko ovyo hapa leo nimekwama. Sasa kwaje ovyo? Watu wengine wanategemea biashara hiyo ndio naishi mjini hapa. Yaani mimi mmoja nimetikisana mama mwenye kajumba aka anadai umeme. Kwa hiyo mkipiga kelele nitaonekana mimi na matatizo bora muchume tu mimi nitaletea kaira kenu. Eh. Hakuna kitu kama hiyo. Eh? Ni ngumu sana hiyo. Hakuna. Ni bwana mtangu sasa. Kwanza ugoro naacha mtu. Sasa ukiacha mimi mambo ya ugoro yanahusu. Ugoro mimi yanahusu. Ugoro kwanza naacha. Mambo ya ugoro mimi yanahusu. Eh? Nishatumia. Mimi naacha ugoro sitaki tena yani. Sitaki tena. Mambo ya ugoro mimi yanahusu. Mimi nichotaka changu bwana mtangu. Wewe leo 20 ndio. 30,000 sawa 30,000. Ya kwangu 13,000. Sawa, wewe kwanza ugoro mimi naacha. Sitaki tena kaugoro. Simekula lakini. Sawa, simtalipa. Lenda pesa hiyo. Hapa sina kaera, mbona mnielewi? Eti bwana, mbona mnielewi jamani? Hapa mimi sina kaera. Ondoka na changu hapa sina hela sasa. Eh? Kile siku ananiambia hivi bwana, njoo uchukue, njoo uchukue. Kile siku ananiambia njoo uchukue. Yaani kosa sio la kwangu, kosa sio mimi sina kakosa. Sema dadangu Mariamu Fritis, Mariamu Fritis. Eh. Wewe unategemeaje mtu yuko Ulaya kule na kako Ulaya, kanaishi kizungu kana roho ya kizungu wako katatuma tu katanitumia mtawalipa madeni. Wewe ni kule natumia mtandao yote linasema natumia kwenye yote. Kule wanatumia mitandao yote. Yote. Hiyo uongo yako bwana. Na leo nakuja hivi. Kwa hiyo nivumilieni bwana. Si nimekubali. Nimekuvumilia sana mtango, nimekuvumilia sana. Mimi naona kwamba inatosha. Wewe ni picha yangu bwana. Nisho mpaka naona noma bwana. Na kipindi hata nafikia hatu mpaka au nikusamee deni. Hadi njia ile imehama kule. Ngoja kwanza. Kiangalia ile ngumu siwezi nikusamee. Eh? Ilikuwa inapita sana ile njia imehama. Eh bwana eh. Ona Mungu alivyokuwa mkubwa. Eh. Cheki kama saidia. Tena kwa msini. Sasa mimi nakukana umbwa nyinyi mlikuwa mnasemaje? Eh? Eh? Mlikuwa mnasemaje? Mnadhani mnakadai hapa? Hela mdogo mnapiga makelele kwa Mungu mwenyewe anaona. Ndefu sana ile imekaa miaka mingi. Nimesikia kilio. Joka kilio. Mimi nilikuwa nasemaje? Wewe nikuongeze shilingi ngapi katika 30? Mimi ni picha yangu tu ile inanitosha. Yeye basi nisubiri nikatoe sasa. Sawa. Haya bwana. Eh. Ngoja niende hapa kwenye nani ofakara. Mungu naona. Wewe unamwacha mtu unajua sometimes ukimwacha hivi namna gani bila kumfuatilia sisi tungejua hivi. Haiwezi kwa sababu ilishamadi njia pale. Ilikuwa ni mtaa ile imeema. Kama hela imeingia kama hivyo imetumiwa sawa. Si unajua? Imeingia hela hiyo ametumiwa. Sisi tunapata chetu ndio kimoja. Ingekuwa tujijitolea kuja huku. Unafikiri hela ingekuwa ngumu? Ingeingia iko fikia kisenge ile. Yaani mmoja kwanza ni 40 na. Eh. Sasa kuna 50. Unapata kwa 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 miche miche. Wewe shingapi? Ni 30. Ah, kamata kwa 20 kwanza. Ah, bado 10. Eh, sawa hapo kwa 10. Si bado sijaenda kutoa vizuri. Kwa hiyo bado 10 si ndio? Nitakumalizia. Eh, wewe 13 nakumaliza kabisa. Eh, mimi 13 hapo sina mimi sijeni maliza. Sasa ilete buku ya rafu ya kuchukua ugoro wengine. Eh, aha. Aka buku ni kuongezea 9,000. Ah, sawa. Yako na dawa shilingi ngapi? Unakudai 9,000. Eh, eh, na mimi ni baki na kingra hapo. Ah, mimi nimeshali kuliko shirika mimi. Eh. Eh, nimeshali. Eh, bwana anapiga. Nani? Namba ile ile. Mtu alikuwa akakosea yeye nani? Sababu kada mpaka geni hapa. Anapiga mbona? Kwaje ni kwa namshiondoa. Kwa sio hela. Ndio yeye hapa dawa yake nimeshikapokea simu eh. Na usipokee acha mimi kwa sababu acha nani.
Na bayi ilo tumaira ndio napiga simu. Atakuwa akakosea huyu bwana. Hebu leteni kwani. Huyu anaja kwa sana naye tu. Okay. Acha naye simu. Kwani mimi kata, mimi kata. Huyu atakuwa akakosea. Wewe acha tu ndizikie Mungu mwenye baraka. Ah, huyu si dada yako au si? Ah, sio Mariamu Friki huyu. Ah. Hii namba ya kibongo. Huyu atakuwa akakosea huyu. Eh. Huyu mtandao sio wa kibongo. Ah, basi kioni hivi Mungu kasikia, kasikia madeni yako. Message imeingia. Ka message. Habari shemeji. Nimekutumia shilingi 50,000 umpe mkeo anipelekee kwenye marejesho ya vikoba. Leo najisikia vibaya. Hey. Umpe sio kaira kangu bwana. Aka kashemeji kangu kumbe ndo kanitumia kwa kaira. Hey. Anataka nimpelekee mke wangu pale. Akawa yani ni 50,000 ni tu ya 40 na ngapi nimpelekee mke wangu ampelekee kwa marejesho. Unajua wanawake wanapokopa bwana. Eh, kwa ile marejesho ile. Leo mbwa wewe. Leo mbwa wewe. Sasa hebu leteni basi yako sio kaira kale kasiriaze. Aka kaira ka watu kapuka vikoba. Bwana. Wewe wajizi ndivyo tadi kama ndugu yangu tena irudi yenda bwana. Acheni ujinga sasa. Wewe tufanye tu. Ngoja, wewe watu wa vikoba unawajua wale. Wakija pale, aibu mtaa mzima unakuja kundi la watu wanabeba makochi, wanabeba aibu. Umilia hii bwana wewe uwenyise tukudai. Mimi tufanye. Ah, hako sio kakwangu. Mimi yote afutize sikudai. Ah. Kwani mimi kaira kakwangu hapo? Eh? Hako kaira kashemeji yenu. Rafiki yake shemeji yenu ndo katuma kwa kaira nimpelekee mke wangu ampelekee kwenye vikoba marejesho. Sio kaira kaka. Wewe una uhakika? Si message ukaona kama message yako hapa ngoja. Ndio, ndio yeye sasa. Kama message si hapa. Sasa yeye kuchezea na akili, mimi wewe kama kawa. Alafu imechezea akili hapa anaongea kashwa. Uweze kuchezea mfuko wangu, ile shingi. Inasema mbwa sisi. Mimi sherehe si mbwa sisi. Bwana hebu sikilizeni bwana, tuacheni masiara, nyinyi ndugu zangu mimi. Hako kaera sio ka kwangu. Hako kaera. Mimi hapa nishapiga bajeti. Nyinyi ngoja basi usiondoke bwana. Ile ya mikoba hiyo mimi nataka nizalilike mtaani pale. Hii tayari kwenye bajeti. Eh. Shangia mfukoni aitoki. Hebu lete kwanza, leteni bwana. Masai leteni hapo kaira. Lete hela hiyo bwana. Nimempa hii plasa. Nishike. Hapo hapo na nguo na kwa wana lakini hela unapicha na picha wapi? Wewe mimi naondoka. Mimi nimempa. Ah, usiondoke bwana. Ngoja njia wewe Masai, ngoja ni. Hako kaira sio kakwangu. Wewe unielewi bwana. Kaira kampeo kwa shemeji yenu rafiki yake. Sasa wewe mwenye mkwaje zile bwana ile hapo shemeji. Mimi rani simwambia Mariam Fritz atatuma. Atatuma makaka. Atatuma, atakayetuma sikachukua. Eh, kidogo unaona sasa mimi leo nikajikite kule. Watakuja ujioni, watakuja kuchukua makochi mazuri. Sinama kidogo kwa muda. Ah ah, alikeni hapo kaira mzee. Ngoja bwana mwanza. Leteni hela Masai. Masai atachukua na machichapi. Wewe nani? Wewe leteni hela. Hela iko iko nyinyi mzee. Hela iko kwa mzee nani? Hela ya mtu kwa mtu. Eti huyu hata singrendi avai lakini yeye anapisha api unapisha api wewe unataka kuenda eh anagundi wewe unakagundi hebu njoo bwana Masai ah lete hela ya watu Masai bwana ah mimi naondoka lete hela ya watu bwana nini eh hiyo ile sio hapo mimi nakuleta kalini rafiki yangu hako kaira kako nitakulipa lakini hapa sio kwa kwetu leo nipi bwana mimi nakusamea kisa kwenye hiyo utajumlisha atawapa wale eh afikishe nikutamia ah usinisamee mimi sitaki kusameewa lete nikulipe kaira kote nini hako kaira ila yote nini bwana? Hii ana tumesoma message sio ya kwangu mimi ya rafiki yake mke wangu ndo katuma. Chukua buku. Eh? Leta bwana Masai, leta hii hela bwana. 10,000 yangu nakudai. Sogelea sasa. Nimekupa buku, umesikia? Nimekupa buku 10,000 nakudai. Ah, njoo kwanza bwana. Hela ni ongeza ongeza. Hapo kaira sio kwetu. Yaani mtango unapiga masiaro. Mtango unapiga masiaro. Kwenye 50,000 kule lizoa amebaki kanga. Leta Masai bwana. Na social you. Eh? Mimi sikupe. Leta hela bwana. Ah, mimi sina. Leta hela bwana. Acha ujinga bwana. Leta hela. Tunachana hela. Masai, Masai, Masai unaenda wapi? Unaenda wapi?